Sema. Uko na float? Ha? Float? Ndiyo, float. Acha niangalie. Nataka ya 10,000. Uko nayo? A withdraw ama una deposit? Na deposit. Iko. Iko. Okay. Kuna ID? Ndiyo, nimekuja na ID. Ha? Ndiyo. Na ni valid? Na ni valid. Sawa. Hebu ngoja. Oni nalia. Hello? Ai. Angalia iki. Nani? Ativa nda kalisema? Madam, nachelewa. Kinanga ujinga, ebu ngoja kidogo. Nita kufanya sasa hivi. Ebu ngoja kidogo. Ni dem fulani tu hapa. Atikilisema? Aki nitakikuta. Sawa. Aya, sawa, tutabonga. Aki nitumia kwa ka WhatsApp. Sawa. Atunataka? Mimi niko na float. Duck sort. Mtume tuna do. Sawa. Namba? 07. Ebu ngoja. Wairimo, aki si unige chai, uwe venye kuna baridi. Ai, nilinuna yote mingine. Unige tu, si unifanya tu hivo, hata kama ni nusu ama kuota, sawa. Doi, sawa, sawa Wairimo. Wacha nianze tena, nukumi time out. Atumusema namba ni? 07 10 01 02 03. Sawa. Hivyo? Hapana, nimesema 03. Oh. Hivyo? Nimesema 10,000. Wewe. Nimesema 10,000. Mekam? Mekam. Sign hapo. Sawa. Ati kili kwa kinasema? Kana ujinga?